Mtazamaji wangu, mambo yameweza kuchemuka. Kinara yule wa muungano wa Azimio Umoja One Kenya Bwana Raila Odinga ameweza kutangaza siku ya Jumatatu tarehe 20 mwezi wa Machi mwaka 2023 kuwa ni public holiday na Wakenya wapaswi kwenda kazini, kwani ni siku ambayo atakuja kutangaza habari kuu hapa nchini na pia ni siku ya maandamano. The 20th of March will be a public holiday. Odinga aliweza kuomba wafuasi wake kuweza kumiminika katika jiji la Nairobi siku hiyo ya Jumatatu kama nzige, kipindi ambapo atakuwa anaandaa maandamano makuu hapa nchini kuelekea ikulu kuu ya Kenya na kuweza kuwatangazia Wakenya mwelekeo ambao wanafaa kufuata wao kama wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Bwana Raila Odinga aliweza kusema kwamba kutokana na tabia ya Rais William Samoei Ruto kususia kuweza kutekeleza masuala ambayo alikuwa anataka, kama vile kuweza kushushia Wakenya harama ya maisha hapa nchini, kuweza kushusha ushuru, ameweza kuamua sasa kuweza kuandaa maandamano makuu hapa nchini, na ameweza kusema kwamba hata Ruto aweze kumfunga, hawezi akasitisha maandamano hayo. Pigwe pingo. Oni pigwe pingo. Hata Ruto waseme, hata Ruto waseme, sisa tutarudi nyuma.